Ini, apa yang kita bini mana punya aku lagi cukup segi sil segi ini kau kerok. Apa yang kita malah jinak jek tu kan agak kau agak. Unah tanah mau unah. Apa yang asam makfi apa lagi? Macam meiji. Eh, macam meiji. Kau kita bini ngom. Aku yang kita aman. Aku apa yang lagi mana kau? Asko mien. Apa yang asko mien? Masami. Alas, mission ini. Lokap semita ini ni, nasib aku bagi apa yang jadi. Alah, apa selisih, nasib aku bagi apa yang jadi. Alah, apa kealdam tumba, nasib aku bagi apa yang jadi. Alah, apa mana tu jemput aku kuen, nasib mak hebat. Aye wasine, aye wasine. Orang ini aku hulle nanya tahu ni ni, eh? So kau ni lasma ke ejai? Ame je gelen ngembi batel, aterere ilen agenye ilion. Anane. Kuanya tegak mut itu kuanya taksi. Kuacam mana mau macam kacacam. Lagi ni kuanya tegak mut itu kuanya taksi yang nanti nak. Dah mampat kau ini, kau mampu kulan dega. Kau alih jimat kau gitu mana kau. Memici nikinyo tau ni. Aku teh sukuli sih kita mampu ni. Memici nikinyo langas na aku teh sukuli sih kusut. Memici nikinyo langas na aku teh kan sosi kusut. Hatinya kita bana gele. Gebrigi suti. Uya gebrigi mana kau. Gibril Jisudi, uya Gibril Jemanda kau. Tunataka tuambie buseki ushindwe. Shindwe! Tulete ukapele ya upuzi. Shindwe! Makumwa incitement, kemajaga muajaga imanda. Makumaja kurut ngalek ke uji giboi, tuwa sebe tuwe. Aage tui moe, kumabema. Aage chil, kumangurutu taye gotomo kalia. Koi tayo. Anau lene, anau tu yang lekang kue. Kamu jadi tuh tebing resam. Kamu jadi sisi kucing kucing bisia sahaja tahun. Kamu jadi gaya tebet tahun ini kau naik biju bulan nyata tahun ini. Mau kau yang jitu naufure jom kau uliye. Mau kau yang jitu naufure muiya kau uliye. Ini tahun ini kubu sana. Kushinda MCA muiya, na kushinda MCA jom. Atu nataka tuambia awaz. Tu meji tokesa kama fiongozi. Natu nataka tuambia nini kuanzia leo. Ni lazima mutoa laini ya wasingisho hii. Atuwezi kupigana, atuwezi kupigana na upuzi. Na tunasema tuko pamoja na muko na mpango ingine usiku. Atu tunafanya rally mchana, usiku mnaenda kusema musipigie mandago. Tunafanya rally mchana, usiku mnaenda mnasema musipigie sudi. Mimi nataka niambia lugha yote wako taoni. Tumesikisana na mandago, tutaita wanabiashara wote wa Kikuyu, wanabiashara wote wa Kisii, wanabiashara wote wale. Tukae chini na wanabiashara Kalenji, mpaka tuamue tuseme hii town tutakaa namna gani. Na mtu asituambie ni incitement. Hii kitu linasima tunyoroshe mapema ndio tuendelee na safari nzuri pale mbele. Kama nyinyi wananchi mnasemaje? Mko na sisi? Wangapi wanataka amani? Kila mtu. Amani haiwezi kuja bila sisi kuambia na ukweli kama Wakalenjin na kila mtu taoni. Lazima tuwe wa Kenya ukweli. Hakuna haja tuseme tuko pamoja. Tuko pamoja na tuko pamoja. Hata hii safari ya kutuambia ati 2022 tutapigiana. Kama mnaweza kutukataza MCA, mnaweza kataza sudi kiti na mawafanyia kazi. Hii safari ya 2022 kweli iko? Safari iko kweli? Una. Una. Na wacha mimi nataka niseme sasa hivi. Nataka niseme na mapema. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Sudi atumike, Manda atumike, William Ruto atumike. Ati 2022 mtuambia mko na mpango mwingine. Sisi hapana wale mlichezea. Lazima 2022 tukue pamoja ya ukweli. Kama nyinyi mnasemaje wananchi? Tunataka tuseme ukweli ama tunataka tudanganyane? Tunataka tuseme ukweli ama tudanganyane? Mimi niko na sababu mbona nasema hivyo. Kwa sababu mimi nilichaguliwa. Nikajenga makanisa Langas, nikajenga mashule kwa usi.